Mheshimiwa Dhangwa ni rafiki yangu na ni rafiki yangu wa siku nyingi. Tumefanya naye kazi kabla tujachaguliwa na wakati tumechaguliwa. Na wakati nikiwa hapa, wakati majority ameniambia mimi kwa kama rafiki yako nitakufikishia ujumbe wa pole. Nimekaa tu nikakumbuka December 25 ndio tulimpoteza baba yangu. Na wakati ulikuja kwetu uliniambia mimi nisijali, ni Mungu amefanya hivyo. Vile uliniambia kama ulikuwa umeamini hata mimi ndio narudia. Hivi ndio Mungu amefanya hivyo. Andresi huko kwetu ulikuwa unanidanganya, kama ulikuwa unanidanganya hata mimi wacha nikudanganye. Lakini kama ulikuwa umeamini hata mimi vile ulisema na mimi ndio nimesema hapa. Tena ukaambia watu wa Nyandarua kwa hizo siku yenye nilikuwa ninalia, wewe ndio ulikuwa acting senator ya Nyandarua. Sasa kwa hiyo siku yenye ulikuwa unalia, mimi ndio nilikuwa acting senator ya Kiambu. Kwa hivyo watu ya Kiambu na watu ya Nyandarua hatuna madeni, sisi ni watu moja. Iko kitu moja tu nimeona imeenda kombo kidogo. Mheshimiwa Kadhoni sijui kama umeona kitu imeenda kombo kidogo na nimekuwa nikisema kila siku. Hapo umesimama vizuri uka introduce watu ya familia yenu na nikaona una introduce number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 7, number 9, number 10, number 11 mpaka ukafikia wewe number 13. Ukafika kuintroduce kwako number 1, number 2 ukamaliza. Hasa mimi nikashangaa wengine ni wako nyumbani ama umeshamaliza kwa sababu wewe umezaliwa ukiwa namba 13 na wewe unaachia namba 2 si ungangangangane hata ufike nusu ya ile mama alikuwa amefanya na bado wewe ni kijana na hata ukitaka nikusaidie mimi niweke 6 wewe weke 7 basi. So sisi pamoja na senators wenzako tunataka kukuletea pole sana. This is very difficult kupoteza ndugu yako na dada yako kwa wakati moja. Please accept our sincere condolences kwa sababu it is very difficult. We are praying for you and we are praying for your family ili muweze kwenda mbele. Mwisho kabisa, kwa niaba ya watu wote walio hapa, sisi tunasema na mheshimiwa deputy president, chairman yetu ya senators ya Mlima anaitwa Home ya Matinga. Tuko na senator mwingine wa Mlima anaitwa John Yutu. Iko senator mwingine ametoa rambirambi zake anaitwa Murango wa kutoka Murang'a. Na sisi kama masenators wote wa Mount Kenya, wa Kirinyaga, sorry, naitwa Murango. Na sisi kama masenators yote ya Mlima Kenya, sisi tumeungana na tumeshikana. Wakati shida itatokea, haitatokea kwa masenator ya Mount Kenya. Tumeungana na tumeshikana. Nyuma ya kiongozi yetu. Nyuma ya kiongozi yetu. Nyuma ya kiongozi yetu. Kiongozi yetu ya kutoka hapa Mount Kenya. Anaitwa mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hiyo ndio msimamo yetu kama senators wa hapa na kama viongozi wa hapa kwa sababu hatuna kiongozi mwingine ambaye tumepatiwa kwa wakati huu. Na mimi your excellency nikiwa nimekaa hapa nilikuwa nafikiria kwa sababu sisi wote hata mheshimiwa Aaron Cheru yote anajua tumeamua tusaidie na tutengeneze serikali hata president William Ruto amesema ikuwe broad based. Hata yule mtu tulikuwa tunashindana na yeye anaitwa Raila Odinga ameingia ndani. Hasa mimi nataka nikuulize ile mitego tulikuwa tumetega tutegue. Unajua inaweza shika marafiki yetu ile mitego tulikuwa tumetega huko mbele. So na wewe utafuta marafiki wengine kwa sababu iko marafiki wameshikana pale na wewe utafuta marafiki wengine shikana na wale wengine wale wadogo wadogo ukikutana Karonzo Musyoka shikana na yeye akuwe rafiki yako ukikutana yule mtu mwingine watawe shikana na yeye akuwe rafiki yako ukikutana mtu mwenye na wabunge wawili watatu shikana na yeye akuwe rafiki yako mtu mmoja tu ndiye tunaweza kuambia usisumbuke sana ule mwenye alikuwa running mate ya Raila anaitwa Martha Karua unajua yeye ana mbunge ana governor ana senator ana chief ana nini huyo unaweza wachana naye lakini wale wengine mtu mwenye kuna watu wawili shikana na yeye ili tuende mbele kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu na wewe ndiye utatuonyesha vile tutakaa kwa hii serikali yetu. Asanteni sana watu ya Kiambu mlifanya vizuri sana kumchagua senator Karungu wa Dhangwa na wakati mwingine mumchague na mumwambie mumukanie mudu huyu muka ni mudu muka mwira ni mukuru kugira agatika kujaza ordinary runyingi runye demukuru kumukira akamenya ni demuni kumukira gabi to murathime muno adwa kiabu. Asanteni sana.